Ala. Nami nakwambia ndugu, brother, mpenzi mtazamaji, kama unajisikia hujakaa fiti, chukua ma position, manake hapa kuna kuja kuchomoka kitanzi shosho. Na nyakati ya ni za mchana mchana, na ni upande wa Haiti ukipenda. Ala. Maledali pozi kibisha. Na hapa tunakuja kupatana na kikosi, kikosi cha majege, majege kutoka uko upande wa Capital City of Africa, Nairobi, Kenya. We hapa ni SKSM, Silent Killing, Silent Moving, Clearing and Forwarding. Wanaito wana majegeni, na mana jegeni ni abana machizu. Ala, chiki amaneno. Hapa nakwambia brother, ni kitanzi. Uka we yetsa, ni kikosi cha majegeni upande wa Haiti wa Tanzania. Iki kikosi cha kulinda amani walitumwa huko na Biden waje kuweka ulinzi na kuweka amani nchini Haiti. Na ndio mwanzo wa sinema kitanzi we.